tuendelee kukujuza katika taarifa za KTN leo weekendi, na asante kwa kuendelea kuwa nasi. Kwa kiongozi yoyote haswa mwanasiasa, ndoto kuu huwa ni kuwa ama kupanda katika nyadhifa za juu hata zaidi, haswa katika mamlaka. Lakini hiyo sio azma yake Senator Godliver Omondi, ambaye ametangaza kuwa atagombea kiti cha uwakilishi wa wadi katika uchaguzi mkuu ujao. Huyu hapa Duncan Haemba na taarifa hiyo. Ni Senator Godliver Nanjira Omondi ambaye amepiga moyo konde na kufanya maamuzi ambayo ni nadra sana katika ulingo wa kisiasa. I'm coming from the Senate to go to the County Assembly as a member of County Assembly, that is an MCA. Omondi anasema kwamba uamuzi wake umetokana na changamoto anazozidi kukumbana nazo katika azma yake ya kuwapa huduma wa Kenya mashinani, licha ya hela na mamlaka alionayo kwa sasa. I want to be where resources are. I account what I've done with the resources that I've been given. That is the reason that made me to come down, to make a decision that I should come down. I don't want titles. I don't want big salary. Senator huyu wa chama cha ODM ambaye pia ndo mwenyekiti wa kitaifa wa Wakenya wanaoishi na ulemavu atakuwa anawania kiti cha mwakilishi wadi ya Holera, eneo bunge la Matungu, jimbo la Kakamega, na nadokeza kwamba si yeye pekee anayotoroka kwenye bunge la Senate, sababu kuu ikiwa challenges that are in that house. The Senate is like is at the mercy of somebody, and that mercy somebody that the Senate is at the mercy is the National Assembly. You see, even facilitate, even budget allocation, it's the National Assembly to decide. They can decide to give you or not to give you. Godliver Omondi aliingia bungeni kwa hisani ya mahakama, kwani ODM ilikuwa imebadilisha orodha yake ya maseneta maalum kinyume cha sheria baada ya uchaguzi wa mwaka 2013. Lucky enough, I had made the copy, I had printed out the first gazette notice that showed I was number one. Because after being told that you have been shortchanged, when I went to the website, IBC website, I find that I was now number two. They have posted now a new list. Na kwa kuwa unapoumwa na nyoka ukiona ukamba lazima utashtuka, Omondi tayari yuko macho. I know there are strategies to shortchange me at the last minute. And I just want to tell them, dare you. Dare you play with my votes. Senator huyu anasema nia anayo, azma anayo, na yuko tayari kwa safari ya siasa za mashinani. Duncan Haemba, KTN News.